Mpendwa, nakualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Tukua tunazungumzia kuhusu kutoka kwa jangwa la kiroho, wilderness experience way out, kutoka kwa jangwa la kiroho au kame wa kiroho. Kwa majina ni Steve Mbugua Dhoidhi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Sote tumewahi kuwa katika hali ya ukame wa kiroho au jangwa la kiroho kwa namna moja au nyingine. Na hali ya jangwa mara nyingi inaweza kuchukua muda mrefu sana kulingana na jinsi tunavyoshirikiana na neema yake Mwenyezi Mungu. Tusiposhirikiana na neema yake Mwenyezi Mungu, inaweza kuchukua muda mrefu zaidi kule jangwani, hata wakati mwingine tukafa katika jangwa, katika ukame wa kiroho. Kwa kawaida Mungu katika kila hali anapeana njia. Kuna njia teule ya kutoka humo salama katika kila aina ya jangwa ambayo tunapitia. Hata janga hili la corona ambaye limetia watu wengi. Wengi tumeingia kwenye wilderness experience, ukame wa kiroho. Kuna njia teule ya kutoka humo salama. Ukienda kwa kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 33 na 35, utaona Mungu anawaambia wana Israeli, watoto wenyu watatangatanga na kutaabika humu jangwani kwa muda wa miaka 40 kwa ajili ya ukosefu wenu wa imani, mpaka mtu wenu wa mwisho atakapofia jangwani. Walikosa imani wakafia jangwani. Walivunja agano ambalo alikuwa nalo Mwenyezi Mungu, agano alikuwepo tena. Mungu aliwaahidi atawatoa Misri apeleke Kanaani, lakini kosa imani kwao wakawa wamevunja agano Mwenyezi Mungu. 34 nasema, kutokana na makosa yenu mtataabika kwa muda wa miaka 40 sawa na zile siku 40 mlizopeleleza nchi ile, mwaka mmoja kwa kila siku moja. Mtatambua kwamba mimi nimechukizwa. Mungu anachukizwa na waasi, Mungu anachukizwa na dhambi, Mungu anachukizwa nao kosa imani, watafuta njia mbadala ya kuweza kutafuta suluhu isipokuwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. 35 anasema, mimi Mwenyezi Mungu nimesema, hakika nitawatenda hivyo nyinyi nyote mliokusanyika hapa kunipinga. Wote mtaishia umuhumu jangwani na ni humu mtakamo fia. Hali ya jangwa inaweza chukua muda mrefu zaidi. Waliongezewa kwa kila siku mwaka mzima. Siku 40 za upelelezi ikawa ni miaka 40 kuzunguka jangwani na wakafa jangwani. Inategemea umeenda umbali gani na Mungu katika ukame wako wa kiroho, katika ile janga lako la kiroho. Kama janga limekupeleka mbali na Mungu, inawezekana ukateseka muda mrefu, na ikizidi zaidi ukafia kule jangwani, ukakosa kilicho muhimu zaidi ambao ni uzima wa milele, ukaupoteza wokovu wako. Elia, nabii mkubwa aliyefanya mambo makubwa, hata baada ya kuagiza moto shuke toka binguni ukachukue ile sadaka, alikuwa amenua na Mungu kwenye hali ya juu sana. Akawaua wale maprofet wa Baal, wale manabii wa uongo wa Baal 450. Hata mfalme akashangaa, watu wote wakashangaa, wakasujudia Mungu aliye hai, kwa maana aliona moto kutoka binguni kuchukua ile sadaka. Baada ya hilo tukio la ajabu mno, Elia anamtoroka mwanamke mmoja, mama mmoja, anaingia jangwani katika hali ya kukosa imani, kupungukiwa. Ni tukizo ambalo linashangaza. Wafalme wa kwanza 19 mstari wa kwanza hadi 18, sitasoma yote, nitaruka tu kiasi. Inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza: mfalme Ahabu alipomsimulia mkewe Yezebeli mambo yote aliyofanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wa Baali kwa upanga, Yezebeli akatuma mjumbe kwa Elia amwambie, miungu aniulie mbali na kuapia, ikiwa saa hizi kesho sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii. Elia akakimbilia mjini Beersheba mkoani Yuda, alikomwacha mtumishi wake. Elia anamkimbia huyu mama. Mama moja, baada amemaliza wale manabii 450. Mfalme mwenyewe ameshangaa, amefanya matendo makubwa, hasa anaogopa kitisho cha mama moja. Anaingia kiwewe, wasiwasi, anakimbia, hata anamwacha mtumishi wake. Huyu mtumishi lazima alishangaa. Itakuwaje mtumishi wa Mungu ambaye ameita moto toka binguni, ambaye amefanya matendo makubwa mpaka watoto wamesujudia Mungu wake, itakuwaje tena anamogopa mama moja?
anamkimbia mama moja, ameua manabii 450, amefanya mpaka mfalme amenyenyekea, atamkimbiaje mama moja? Hata mimi na wewe tunaweza kuwa tumetoka kwenye tukio la nguvu, ministry, huduma kubwa ya nguvu, na kitu kidogo baadaye kakutia chini, kakuweka kiwewe, ukaingia ubaridi fulani, ukaingia kwenye jangwa fulani la kiroho. Mstari wa 4 nasema, naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani. Basi akafika akaketi chini ya mti mmoja mretemu. Hapo akaomba afe akisema, imetosha, siwezi tena. Ee Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu. Mimi si bora kuliko wazee wangu. Jamaa amepoteza matumaini. Hata maisha tena haoni kama ana maana. Mstari wa 5, basi Eliya akalala chini ya mti huo. Akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja akamguza na kumwambia, amka ule. Kitu kizuri kuwa na Mungu na ubaki na Mungu hata kwenye hali ya jangwa, bado atakulisha, bado atakutunza, bado atakupigania. Anaambiwa amka ule, hata katika hali ya ukame wa kiroho, hata katika hali ya jangwa hii ambaye anapitia. Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Basi akala, akanywa, akalala tena. Bado anawaza. Mungu anampa chakula jangwani. Anatuma jangwani chakula kimpate mahali alipo, kwa maana yuko ndani ya Mungu. Ingawa na kiwewe yuko kwenye dry season, bado anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu. Mstari wa 7. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamgusa na kumwambia, "Amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Ale chakula." Eliya akaamka akala na kunywa. Kisha akatembea kwa nguvu ya chakula hicho mwendo wa siku 40 mchana na usiku mpaka Horebu mlima wa Mwenyezi Mungu. Alipokutana na Mungu, amepewa nguvu mpya, ametiwa nguvu mpya kwenye hali ile ngumu, kwenye hali ile ya jangwa. Ni kama tai. Tunaambiwa na mtegemea Mungu atakuwa kama tai. Watatiwa nguvu mpya, atapewa nguvu mpya na kupaa juu kama tai. Mwenyezi Mungu akamwambia, rudi kwa kupitia njia ya jangwani. Mstari wa 15. Rudi kwa kupitia njia ya jangwani mpaka Damasko. Utakapofika, mpake Hazieli mafuta awe mfalme wa Aramu. Mungu anamwambia njia ya kupitia ili aweze kutoka jangwa. Kuna njia teule. Njia yako ni ipi? Njia yangu ni ipi ya kutoka kwenye jangwa ambalo napitia saa hizi? Njia yetu ni ipi kama dunia kutoka kwenye janga hili la corona? Kuna njia teule. Je, tunamsikiliza Mungu? Mungu anayesema ruhusu chochote kitendeke bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Je, tunamsikiliza? Anatupa taarifa, atuambie tupitie njia ipi. Anamwambia Eliya njia ya kupita ili aweze kutoka katika jangwa. Mstari wa 16. Naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta ya mfalme wa Israeli. Elisha mwana wa Shafati wa Abeli wa Abel Mehola utampaka mafuta awe nabii mahali pako. Paka anaambiwa mrithi wake. Eliya alikuwa ameona amebaki peke yake. La Mungu, Mungu bado yuko na watu wake. Mstari wa 18 Mungu anasema, lakini nitaacha hai watu 7,000 nchini Israeli ambao hawajamuinamia Baali wala kuibusa sanamu yake. Mungu uwa na wake waliobaki kwa walio waaminifu na wakweli wanaomtumainia Bwana wako kila wakati. Hata leo hali iwe ngumu, watu wote wamhame Mwenyezi Mungu, bado kuna wale wake wanabaki. Hata corona ipige watu namna gani, hata watu wakufe namna gani, kuna wale watabaki upande wa Mwenyezi Mungu. Ni mimi na wewe tung'ang'ane, tuwe kati ya wachache wanaobaki ndani ya Kristo. Na atatupigania kwenye jangwa, atatulisha, atatulinda, atapigania hali iwe ngumu namna gani. Je, kama ni wewe, ungeafanya nini kwenye ile hali Eliya? Kama ni wewe, uwe kwenye tundu la simba kama Danieli, jangwa hatari, hali ngumu mno, nafasi ya kulia na kulalamika tu, ungeafanya nini kwenye jangwa ile? Je, ungeona kama Danieli ni wakati kumtukuza Mungu wako? Je, kama ungekuwa sema Shadraki, Meshaki na Abednego, hali ngumu mno, ukame, jangwa hatari, ungefanya nini kwenye moto ambao miale ulikuwa unaenda kwenye mita 25? Ungefanya nini? Ni kuona Mungu amekuacha, ni kumsema Mungu, ni kutafuta njia mbadala, ni kuinamia miungu ya mfalme. Hawa jamaa Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego hawakutoa matumaini. Walikuwa na kitu kinaitwa tumaini kwa Mwenyezi Mungu, hope in their God. Hawakuwa hopeless, hawakuingia kwenye depression, bali walimtumainia Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, waliamini Mungu wao.
hata kwenye hali ngumu, hata kifo kuwakondolea macho, walimwamini Mungu wao. Jambo la tatu, walikuwa na imani, waliamini Mungu wao anaweza hata kwenye hali ngumu hii. Kwa haya matatu, umepoteza lipi? Ni lipi ambalo umeliacha? Je, ni tumaini? Je, ni kosa uaminifu? Je, ni kosa imani? Ni lini umeangusha kwa ajili ya corona? Kwa ajili ya janga lako unalopitia leo? Kwa ajili kazi imepotea? Kwa ajili nyumba umefungiwa? Kwa ajili hamna chakula? Ni lipi umeangusha ukaamua kutafuta njia mbadala? Njia ya mkato, njia ya rushwa, njia ya hongo, kuuza mili yetu? Ni lipi umeangusha? Ndio maana jangwa linachukua muda mrefu. Ya nne, walitetea imani yao hata wakati likaa kama ni ujinga. Wanaitetea. Unaona moto na bado unatetea imani hiyo. Unaona tundu la simba na bado unatetea. Abrahamu anaambia toa Isaka, na kwa maana ni sauti ya Mungu aliye hai, yuko tayari kumtoa. Kama ni wewe je? Kama ni mimi je? Njia mkato. Na wakati zimefeli, tunamlaumu Mwenyezi Mungu. Daudi hakuwahi poteza matumaini. Daudi hakuwahi poteza kumwamini Mwenyezi Mungu. Daudi hakupoteza imani yake na tumaini. Alimwamini Mungu hata wakati hali zilikaa ngumu mno. Hata simba akimkondolea macho, hata mbweha akimkondolea macho, hata Goliathi jitu likuwa pale, bado anamwamini Mungu. Na Mungu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo hakumwangusha, alimpigania. Musa alimwamini Mungu. Angalia wanaume na wake walioamini Mungu Agano la Kale. Esther, Suzana, walimwamini Mungu na Mungu akawapigania. Yusufu, wakati Mungu anamwambia ndugu zako atakuinamia na baba yako na mama yako, badala yake wanamuuza, wanamtupa kwenye shimo, wanamuuza kama mtumwa. Dry season, jangwa, hali ya ukame mkubwa. Anaingia jangwa lile akiwa na imani kubwa, hayumbi hata kidogo, anabaki na Mwenyezi Mungu. Kwenye Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi 15, tunaona basi baada ya muda fulani, mke wake Potifa, ambako huyu mtumwa huyu alioneshwa ndoto kubwa atainamiwa, ameenda nchi ya utumwa, nchi ya ugeni, nchi ambayo hawamjui Mungu, ni giza nene. Yeye ndio mwanga tu, yeye ndio taa peke yake katika nchi ile. Anafanya kazi kwa Potifa. Mke wa Potifa akamtamani Yosefu na akamwambia, "Lala na mimi." Majaribu. Tena majaribu yanayokaa, yanakaa juisi juisi ya kuvutia kwenye hali ile ngumu. Mke wa waziri akakuambia leo jambo kaa hili, na ni hali hii ngumu ya corona, uchumi ni mbaya, kuna wengi watasema wameangukia, wengi wataacha njia ya Mungu, wataenda njia ya mkato, kwa maana ataangalia hela. Ukijana kufanya hivyo. Mstari wa 8, lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, "Kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena." Anamwambia yule mke ako na uaminifu na ukweli, anajua kwamba ukweli utakuweka huru, utakupa uhuru wa kweli. Kristo anasema mwana akikuweka huru, ambaye ndio ukweli, utakuwa huru kweli. Mstari wa tisa, hapa nyumbani yeye hana madaraka kuliko mimi, yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Kijana mwaminifu, kijana mwenye imani, kijana ambaye hataki kuyumba kwenye imani, hataki kumkosea Mungu ingawaje yuko kwenye jangwani. Uaminifu wa hali ya juu, utakatifu wa hali ya juu, taa yake bado inawaka. Hakukubali izime kwa ajili ya hali ya jangwa. Ni mara ngapi tunazima taa zetu za Ukristo kwa ajili ya hali ngumu, kwa ajili ya jangwa? Ni manunguniko na kilio na kutafuta njia za mkato. Huyo mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, lakini Yosefu hakumsikiliza wala hakukubali kulala naye kamwe. Yuko determined kabisa, amefanya uamuzi wa kina wa kufanya yale ya haki. Hakubali giza nene limzunguke, lizime taa yake. Taa yake imebaki bado inawaka kwenye hali ngumu. Hana prayer partner, mtu akusali na yeye. Yuko peke yake, lakini bado lile giza, lile jangwa halimfuniki. Amebaki bado taa inang'aa, amesimama. Mimi na wewe tungejitetea hali ngumu, Mungu ataelewa. Yule kijana hakujitetea, alibaki msaada wake ni Kristo. Alibaki naye. Hata mke wa minister hakuona kama ni kitu, waziri hakuona zile hela kuishi maisha mazuri, aliona wacha niingie kwenye taabu kuliko kuingia kwenye dhambi kumwasi Mungu wangu.
alibaki mwaminifu kwa Mungu hata kwenye giza nene, hata kwenye jangwa kubwa. Je, wewe na je mimi? Ndio swali kubwa siku ya leo. Mstari wa 11. Siku moja Yosefu aliingia nyumbani kufanya kazi yake kama kawaida, na wafanyikazi wengine hawakuwemo nyumbani. Basi mke wa Potifa alimshika joho lake na kumwambia, lala na mimi. Lakini Yosefu akamwachia vazi lake mkononi mwake, akakimbia nje. Resist the devil and he'll flee from you. Mpinge ibilisi na atakimbia. Huyu kijana alikimbia. Hakuona ile hali ya kushikwa ni kitu. Alikimbia kaacha nguo yake, vazi lake, joho lake ameliacha nyuma. Hapo yule mwanamke alipoona kwamba Yosefu ameliacha vazi lake mikononi mwake na kukimbia nje, akawaita watumishi wa nyumbani mwake na kuambia, tazama, huyu Mwebrania tuliyeletewa anatuaibisha. Alikuja kwangu akitaka kunishika kwa nguvu, lakini nikapiga kelele. Aliposikia napiga kelele, aliacha vazi lake akakimbia nje. Na kwa uongo huo, huyu kijana ambaye hakuwa ametenda dhambi, ambaye hakumwasi Mungu, ambaye alibaki mwaminifu, akatiwa gerezani zaidi ya miaka miwili. Jangwa ndani ya jangwa, giza nene zaidi mle ndani kabisa kwenye ukame, lakini alibaki mwaminifu. Kule gerezani Mungu anampa kipaji kingine, kwa maana ni Mungu anayetetea watu wake hata kwa kwenye ukame, kwenye hali ngumu, wakibaki waaminifu anawatetea. Mwanzo 40 mstari wa 9 hadi 15 inasema, mtunza vinywaji mkuu wa mfalme akamsimulia Yosefu ndoto yake akisema, katika ndoto yangu niliona mzabibu mbele yangu, nao ulikuwa na matawi matatu. Mara tu ulipoanza kuchipua majani, maua yake yalichanua na vishada vyake vikawa zabibu mbivu. Mkononi mwangu nilikuwa na kikombe cha Farao. Basi nikazitoa zabibu, nikazikamua katika kikombe hicho, nikampa Farao. Yosefu akamwambia huyo mtumishi, tafsiri ya ndoto yako ni hii, yale matai matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu, Farao atakunyanyua kutoka gerezani na kukurudisha tena katika cheo chako. Utaweza tena kumpa Farao kikombe mikononi mwake ulivyokuwa unafanya hapo awali. Anampa tafsiri na inakuwa kweli. Lakini anamwambia akiwa kwenye jangwa, Mungu bado anamtumia, kwa maana taa yake inang'aa. Hajajiweka kwenye hali ya dhambi, hali ya utumwa zaidi. Bado amebaki uko huru ndani yake Kristo. Taa inang'aa. 14 anamwambia, lakini tafadhali usinisahau wakati mambo yatakapokuendea vyema. Ana matumaini bado. Hajapoteza tumaini. Matumaini yake hayajafa. Anasema, nifanyie fadhili na kunitaja mbele ya Farao nipate kutoka humu gerezani. Bado anatumaini. Nipate kutoka humu katika hali ya corona. Nipate kutoka humu katika hali ngumu ya ugonjwa. Haijalishi ugonjwa gani, Mungu anaweza. Yeye ni Bwana ufufuo. Anaweza fua afya zetu, biashara zikaze, hali zetu zote anaweza fua. Tukibaki na tumaini ndani yake hata hali ngumu ya jangwa ya ukame. 15. Maana mimi nilitoroshwa kutoka nchi ya Ibrania, na hapa Misri sijafanya chochote kinachostahili nitiwe gerezani. Anajua hajakosea. Yeye ni mwenye haki. Bado yabaki mwaminifu. Pamoja hajakosea na Mungu ameruhusu hali hii, anabaki mwaminifu, kwa maana anajua Mungu anaweza akakujaribu, akakubali hali fulani kutokee, aone uaminifu wako utafika wapi. Bado utabaki ni mfuasi wa kweli au utakuwa feki? Uende kwenye njia za mkato. Mara nyingi tunaanguka mtihani, tafuta njia za mkato. Na ndio maana favor haitufikii, ile neema haitufikii, njia teuli hatuioni. Tunabaki kule jangwani kwa muda mrefu zaidi. Wakati mwingine tunakufia jangwani, tunapoteza uzima wa milele ambacho ndio muhimu kuliko mengine yote. Ukijana hakupoteza matumaini, alibaki kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Tunza sehemu yako ya agano na hakika Mungu atakubariki. Hiyo Mwanzo 41 39:44. Tunaona Yosefu anatoka gerezani, kwa maana mfalme amepata ndoto, ameita wale wachawi na waganga, wameshindwa kutafsiri. Yule jamaa akamkumbuka yule aliyeachiliwa, akasema, mfalme, kuna kijana moja akaitwa. Kisha akamwambia Yosefu, kwa kuwa Mungu wako amekufunulia haya yote, kwa maana alifafanua ndoto vizuri, hakuna mwingine yote mwenye busara na hekima kama wewe. Ile favor inamfikia. Falme anamwambia, kwa kweli hakuna aliye na hekima kama wewe. Wewe ndiwe utakayesimamia nchi yangu kuinuliwa.
na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Nguvu na mamlaka tunayetafuta kila siku. Wanaonyenyekea wanainuliwa, wanaojiinua na nyenyekezwa. Huu kijana amenyenyekea, abaki mwaminifu. Mungu amemkumbuka, ameona uaminifu wake, unyenyekevu wake, amempa nguvu na mamlaka. Baada ya Farao hakuna mwingine. 42 nasema, ndipo Farao akaivua pete yake ya mhuri kidoleni mwake na kumvisha Yosefu. Wakuu wananyenyekezwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Akamvalisha na mavazi ya kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni, kuinuliwa kwa hali ya ajabu. Farao akampandisha katika gari lake la pili la farasi, na walinzi wakatangulia mbele ya Yosefu wakipaza sauti na kusema, pigeni magoti, pigeni magoti. Anapigiwa magoti. Ndivyo Farao alivyompa Yosefu madaraka makubwa juu ya nchi yote ya Misri, kuinuliwa kwa ajili ya unyenyekevu na utii na uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, hata kwenye hali ya jangwa, kwenye hali ngumu. 44 nasema, zaidi ya hayo Farao akamwambia Yosefu, mimi ndimi Farao, nasema mtu yeyote katika nchi nzima ya Misri asiinue mkono wala mguu wake bila kibali chako. Wote wako chini yake. Ameinuliwa kwa hali ya juu sana kwa ajili ya unyenyekevu na uaminifu na kutopoteza matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Mtumwa anarudi kuwa mfungwa, ako utumwani, ako kwenye hali ya ukame mkali, anaingizwa tena ndani zaidi, anakuwa mfungwa na anatolewa kwa ufungwa. Mtumwa mfungwa anafanywa waziri mkuu, prime minister, njia teule ya kutoka jangwani salama. Matumaini hajapoteza, uaminifu hajapoteza, imani hajapoteza, msimamo na Mungu hajapoteza. Mungu hadisappoint, Mungu hataacha walio wake. Sira 2 mstari wa kwanza hadi 11 inasema, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana uwe tayari kupata majaribu. Majaribu yatakuwepo. Ukristo ni msalaba, lazima utakuwepo. Anasema usihangaike wakati wa taabu. Hata tunaimba wimbo, usihangaike, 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 Yesu anaweza. Ukibaki ndani yake, sio njia mkato, sio imani kwingine, sio kwenda kwa waganga na wachawi, sio kuuza mwili wako. Huu kijana alibaki mwaminifu, hakuhangaika. Mstari wa 5 unasema, dhahabu jaribiwa kwa moto na watu wanaokubalika kwa Mungu kwa tanuru ya aibu. Aibu utapitia, ukivumilia atakuinua. Anasema mstari wa 10:11, angalia vizazi vilivyopita na useme, ni nani aliyepata kumtegemea Bwana akaachwa naye? Angalia nyuma, je, utakuwa wa kwanza? Hao wote niliowataja, hakuna aliyewachwa. Walimtumainia Mungu, Mungu aliwapigania. Yoshua na Kalebu walimtumainia Mungu hata wakati wengine wote walipoteza matumaini. Matumaini yao yalikufa, imani ikafa, na wakafa jangwani. Hesabu 14:26 hadi 30 nasema, Mwenyezi Mungu amechoka na manunguniko ya Waisraeli kukosa imani kwao. Anasema, kisha Mwenyezi Mungu akamuuliza Mose na Aroni, kundi hili la watu waovu litaendelea kuninungunikia mpaka lini? Nimechoka na haya manunguniko ya Israeli juu yangu. Usimchoshe na wewe, nisimchoshe na mimi na manunguniko. Sasa wajibu hivi, kama niishivyo nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale niliyosikia wakisema. Unasema yapi? Mungu amekuacha? Basi atakuacha kweli. Mungu akupendi? Basi utakiona kweli jangwa, utabaki kule muda mrefu na usipochungwa ufie kule. 29 nasema, mtakufa na miili yenu itatupwa humu jangwani kwa sababu mmenungunika dhidi yangu. Hakuna hata mmoja wenu mwenye umri wa miaka kuanzia 20 na zaidi atakayeingia katika nchi ambayo niliyeapa kuwapa iwe yenu, isipokuwa Kalebu mwana ya Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Wawili tu kwa wale wote walioahidiwa kutolewa Misri kuingia Kanani, ni wawili tu, na wale watoto wa miaka 20 kurudi chini waliopata kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali. Walipitia, walipata kuipata ile njia teule, kwa maana tumaini lao halikufa, undying hope, tumaini lisilokufa. Uaminifu wao kwa Mwenyezi Mungu na neno la Mungu, neno la Mungu ni upanga. Ndio maana Yesu jangwani analitumia. Wakati Ibilisi anamjaribu Yesu, anamwambia imeandikwa, mtu aishi kwa mkate pekee ila kwa kila neno. Akamwambia niabudu mimi, anamwambia imeandikwa, usimwabudu mtu mwingine ila Mungu wako peke yake. Leo hii Ibilisi anatuambia tumwabudu atupe mahela. Unasikia watu wanajiita abudu shetani, devil worshipers.
ni kutupa mbao, kupoteza matumaini, kutafuta njia mbadala, kutafuta shortcut ambayo inaelekeza watu kuzimu. Yoshua na Kalebu hawakumnungunikia Mungu. Hawakubahatisha na maisha ya uzima wa milele. Walibaki kwa imani sahihi ya Mwenyezi Mungu. Haikutikiswa hata kidogo na hali ya jangwa, hali ya ukame. Walikuwa na imani ambaye haikuwa inapata potea. Haikuwa inabahatisha bahatisha kama wengi tunavyofanya. Hali yao ilikuwa ngumu zaidi. Miaka 40 jangwani. Ya kwako ni miaka mingapi? Hali yao ilikuwa ngumu zaidi. Miaka 40 ya ukame. Hali ngumu, lakini mwishowe ukisoma Yoshua 21 mstari 43 hadi 45 utaona Yoshua na wale watoto na Kalebu na wale watoto. Inasemekana basi Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli nchi yote ambayo alikuwa amewaahidia wazee wao, nao wakaimiliki na kuishi humo. Ahadi inakamilishwa, kwa maana Mungu hadanganyi. Wanaobaki ndani yake, wanaomtumainia, anawapa nguvu tena, wanapaa kama tai. 44 nasema Mwenyezi Mungu akaapa amani kila mahali inchi kama alivyowaapia wazee wao. Hakuna adui yoyote aliyedhubutu kuwakabili, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa amewatia adui hao mikononi mwa ushindi, amani ya ajabu. Hakuna hata ahadi yoyote njema ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi Israeli ambayo haikutimia. Ahadi zote zilitimia. Mungu mwaminifu hata kwenye hali ya ukame, hali ya jangwa, ahadi zake ni za milele. Tunza sehemu yako ya ahadi, kwa maana ahadi zake ni amina na za milele. Havunji ahadi zake. Ukivunja ya kwako, agano limeondoka. Tubaki kwenye agano na Mungu. Matumaini yasipotee, imani isiondoke. Kumtumainia, kufuata njia zake hadi atufikishe Kanaani ya uzima wa milele. Hapa duniani nifanikishe na mwisho tuwe naye mbinguni milele yote. Tuombe neema hii siku ya leo. Mungu mfalme, tusamehe mara zote tumekuasi. Mara zote tumetafuta njia mbadala. Mara zote tumetafuta shortcut. Kifikiri ni ujuaji wa karne hii 21. Tusamehe, tutakase kwa damu liye mwaga msalabani. Tubadilishe fanaye nawe. Achilie Roho wako Mtakatifu atuangazie na atuongoze ili tukutumainie wewe peke yako. Tukuamini wewe tu. Hata hali ikiwa ngumu tukuamini wewe tu, tukijua kwamba utatupigania kama Yoshua na Kalebu, kama Danieli, kama Musa, kama Daudi, kama Suzana, kama Esther, kama Shadrach, Meshach na Abednego, kama Daudi na wengine wengi waliokutumainia. Haukuwai waibisha. Hatutakuwa kwanza. Tupiganie sasa Kristo mfalme kwenye janga la corona, kwenye hali ngumu ya uchumi, na mwisho wa safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil. Analytics is a refinery. Demystify statistical data analysis using Excel and other computer packages. Gather critical information from your data. Generate easy to digest descriptive executive reports. Derive insights to formulate informed policies. Make evidence-based and transformative decisions. Further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com. Call or WhatsApp +254 784 572829. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati jumbo na peperusho kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.